Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe gũtigĩ geithie ciarera mwathani agocwo mwathani agocwo rĩngĩ andũ a ng'arua happy new year baba askofu mimi niko na furaha sana na niko na shukurani kwa kunipatia nafasi kuja hapa katika ibada hii na baadaye tufanye mchango ya kusaidia project ya hii parish ya ng'arua. Furaha yangu ya kwamba mimi bishop nilikuwa hapa nikiwa kijana mdogo wa 26-27 years, nikakuwa hapa na nikafanya kazi hapa na watu wa ng'arua, kazi ya usalama. Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wa maajabu, ya kwamba yule kijana aliondoka hapa akiwa dio amerudi hapa hapa akiwa naibu wa rais. Mimi nilipenda watu ya ng'arua sana na tuliishi na hao vizuri, walikuwa wananiletea chakula, wananiletea kuku, wananisaidia, wakanionyesha mapenzi ambaye haina kipimo. Na nimekaa miaka yako yote nikiwapenda hao watu ya ng'arua. Mimi nilikuja hapa kukiwa na shida mingi sana wakati ya tribal clashes baada ya uchaguzi ya 1997. Saa ile watu walichinjwa pale Olmoran, na rais alikuweko wakati huo, marehemu rais mstaafu Daniel Arap Moi alinifahamu vizuri, akasema hii ng'arua hii nataka ofisa ambaye ni mtu ya kazi na hataki mchezo, na ndio nikaletwa hapa. Ndiyo nikaanzisha hiyo division ya Almoran na hiyo police station iko hapo, nikisimamia nikiwa hapa Kinamba. Mimi nilikuwa naishi hapa ndani ya police station hapo ndani, na tukapanga kazi hii hapa, na kwa ile mwaka nilikaa hapa mbili, hiyo wakora niliwakalia vikali, walikuwa wanalia kama panya, na nikasema hapa hakuna mtu atalete mchezo, na tukasaidia.